Maisha mazuri, eh? Mungu anajua ugumu wa hii kazi. Lakini kazi zote ni ngumu. Nini natakiwa uwe nacho ili kuifanya hii kazi? Kwanza unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu. Pili, afya njema na nguvu. Tatu, uvumilivu. Uvumilivu. Kwa sababu watakuchukua kama mashine. Japokuwa nina nguvu sana, nina uvumilivu, lakini kuna muda nachoka sana, natamani kama kukata tamaa. He's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. Na muda unaenda. Nitaweza tu. Asante kwa kuangalia na kusikiliza. Tafadhali naomba subscribe. Bye.